Nocta, usiku na kohoa, mchana sikohoi. Una mpenzi au unaishi peke yako? Niko peke yangu. Yani unaishi peke yako, unajitegemea, unakohoa na mengi, kodi wewe, mapenzi wewe, kichupa kimejaa hicho pia kinafulumia, utaacha kupaliwa. Dokta, hapana, sio hivyo, mimi wanasumbuliwa na kifua tangu mtoto. Kwa hiyo, sijawahi kupata dawa, sasa hivi ndo kinasumbua sana, usiku silali. Yani kumbe ni tatizo la kuzaliwa nalo. Kwa hiyo wataka mimi nibishane na Mungu alivyokuumba, heti haulali, pombe zina kazi gani kwenye maba? Mungu kakuumba usumbuke na kifua chako, wewe unahangaika kukutibu. Kunywa pombe, vuta bangi, lala, una kichwa gani cha kuja kusikia bangi na pombe, usilale. Una kichwa unabipa na takataka. Ya dokta, mimi sikuelewi. Kama ukisema pombe ni dawa, basi ingekuwa nishapona kitambo, maana kunywa sana hata kleti moja na maliza. Na maliza peke yangu na silewi, na nikifika nyumbani nakohoa kama kawaida. Ukiwa kilabu, haukohoi. Ule ukifia kwako ndo unakohoa. Kleti zima, hulewi, wewe mwanamke au kiwanda. Kwa hiyo umekuja hapa kufanyaje? Tukupe kuilini unywe kama pombe ili uone kama utapata usingizi. Nataka kujua kipi nitafanya nipone, kama sipone niambie niondoke. Wewe usijiangaishe kupingana na Mungu alivyokuumba. Subiri kufa. Wewe unajua kabisa unakohoa kama unalala kwenye simenti. Bado wajitegemea. Huna danga wala dunga mawe. Vikoba kila kitu wajilipia mwenyewe. Eh? Muda mwingine sio kukohoa, ni upwili umekukaba koo. Tafuta pa kupeleka, wanaume ni wengi, zoa yoyote. Saman dokta, mimi sio kahaba. Alafu kama huwezi kunitibu na mpie niondoke. Kawaida ya dokta anatoa ushauri na saha. Saa sasa hivi saa 8. Uwe ushauri ndo kama ifuatavyo. Mimi nikisema nikutibu jua nimekuua. Nitakacho kufanya, utaacha umesaini namba za ndugu zako utaniachia. Nikikuingiza kwenye chumba cha upasuaji na kutoa kifua naweka pembeni na kuwekea mgongo wa kiboko. Tuone utakohoa au la. Wewe dokta muwaji sana. Gawanya kwa tatu. Katafute mwanaume mishindo inakupalia hiyo, safisha kichupa. Eti nakohoa. Itafika hatua utatapika paka nguvu za kike mbwa wewe.